Timothy Ouma na Rorad Makati nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mamũrĩkirwo kuma icigo cia Rift Valley na gũkũ Nairobi, na arĩa rĩu megũkuruhanio nĩ kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa rĩu kĩreharĩria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia KPL. Kwa historia ya Nairobi City Stars huwa inaleta vijana sana sana vijana, so tuko na hiyo system bado inaendelea na vijana wanaleta continuity kwa team, na tena tunawa expose kwa rest of the world from City Stars, Kenya Premier League, anaweza onekana anywhere, Europe wapi, then there are also agents, scouts, wanaweza waona, so tunawa expose pia wajisaidie. Mbeũ njĩthĩ aya megũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria kĩrabu gĩkĩ kĩa Nairobi City Stars, na marauga muoroto nĩ kuoya gĩkombe kĩa ligi ĩno. Chapadimba ndio imefanya nikaonekana. Kulikuwa well organized, kila kitu ilikuwa kwa mpangilio venye inafaa. Ma scouts walikuwa wananisport, wakanifuatilia. Nashukuru sana. City Stars imesaini huku kwa sababu kuna exposure mob, alafu opportunities pia ni mob huku za kutravel. Sasa ndo niko huku hivi, nataka kujikaza, nifanye kila kitu najua ndio nifike hapo. Mbĩtĩka cia Chapadimba nĩ cigathĩrĩirio na njĩra nene kuona nĩkuo irabu nyingĩ cirutaga athaki, ona gũtuĩka mwaka ũyũ marũrũ ma homa ya corona nĩ mahutĩtie mũbira wa magũrũ na njĩra nene. Si rahisi kuscout vijana juu hakuna mali utawapata, so sisi tunafollow Chapadimba, tunaenda mafinali zote, game zote. Roland nilimuona Jamhuri tukiwa na our scouts Nairobi Nationals, tukawatch semis, finali, tukaona talent, tukaona kitu kwake, na kocha akasema tumlete, na tukamleta. Tukaenda Kericho finali, hiyo day pia City Stars iko nacheza, na tulikuwa tunafuatilia Babu hapo number 8, so tukamuona, he was the MVP Rift Valley, good player. Kĩrabu gĩkĩ kĩa Nairobi City Stars nĩ maambĩrĩirie meharĩria mao gũkũ metereire ndũmĩrĩri ya ministry ya mathako ya rĩrĩa mathako na mũbira wa magũrũ ũgacokereria. Kwa sasa tumeweka wachezaji wetu kwenye program, na kila siku wako na program ya kufanya, na hiyo program ni either kama ni jogging ama a set of exercise. Unafanya zako nyumbani, unachukua video na unatumia coach. Kwa sasa hivi naweza sema City Stars tushaanza, lakini kibinafsi, wachezaji kibinafsi